La que le llamo la cuchangaza, tú le prefieres abojar al mama por ni ama ya taifaleta. Wako wengine wenye dhamira mbovu wanafikiri tunajenga wahalifu. Wako wengine wanafikiri dhamira ya CHADEMA ni kujenga watu wa kujeruhi. Tunajenga watu wa kujilinda na kuwalinda wenzao. Tunajenga watu wenye mapenzi mema na nchi yao. Ndio sababu kambi zetu tunazifanya mchana kweupe, kila mmoja anaweza kafika na kaona. Atoke mmoja aliyefika mahali hapa aseme vijana hawa wamefunzwa kwenda kumjeruhi mtu ama wamefunzwa kwenda kuiba. Askari meona, usalama meona. Tunajenga kikosi cha Red Brigade kama vijana ambao watahakikisha ulinzi na usalama wakati wa uchaguzi. Una hofu gani kama wewe sio mhalifu? Kama huna nia ya kuiba kura, una hofu gani vijana wa CHADEMA wakifundisha kulinda kura zao? Kwa hiyo kama kuna mtu anajiandaa kuiba kura, ajue ngoma ni mbichi safari hii. Haibiwi mtu kura wala haibi mtu kura. Na polisi salamu hizo pelekeni kwamba Mboya amesema kura safari haibiwi. Ninyi kaeni pembeni, hiyo ngoma ya CCM na CCM ya chini kama Manchester United na Manchester City. Hawa CCM kwetu ni wepesi.